Kwema. Kwema. Kwa majina unakuita nani? Lema faida sana. Yanga kama Yanga itabidi itakuwa kubwa siku zote na Simba itabaki kwa ndogo. Maana hiyo tunawaambia kwamba wamechezea moto safari utawawakia. Ile ya tarehe 11 watabebwa kwenye bajaji. Una ujasiri gani wa kuambia kwamba watabebwa kwenye bajaji tarehe 11? Mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Propaganda zao tushachoka nazo. Mwaka huu wetu na muda wa kubebwa hawana. Tabaki kuwa sisi kama sisi. Mwaka jana amechukua ubingwa kwa kubebwa bebwa tu. Wamehujumu timu zetu na ni mechi zetu 11 kwa kutegemea pesa zao. Sasa mwaka huu pesa hawana na tunajeuli yoyote. Kwanza tunadhamini ligi. Wao hawana mbele wala nyuma na watakula jasho letu. Wito wako kwa jamii ni nini? Wito wangu yani najipenda Yanga na wahakikishia wapenzi wote wa Yanga tukae imara, tusigombane, tufanye nini? Kombe mwaka huu tunalichukua na tunachukua zaidi na zaidi. Hatoki mtu. Shukrani. Bila tatu hatoki. Shukrani. Shukrani. Siku ya dabi mtani hatoki. Kwa nini atoki? Na kwa nini mmejiaminisha sana kwamba siku hiyo mtakuwa na ushindi mkubwa sana? Tuna misimu minne tunamfunga yeye. Sisi hata tuko na timu mbovu lakini kwa mtani haizi kutoka kwa sababu tunajiamini kwa mpira wetu. Wao wasevi hawana mpira. Hawana mpira kabisa. Mpira wao mpira mbovu. Sisi tunacheza mpira sambusa. Mpira sambusa. Wao wanacheza mpira biliani, sasa biliani likiingia ndimu linachacha, linaharibika. Sisi mpira sambusa. Mpira unachezwa pembe hii inakuja hapa, unampata fei, alidia ucho, anakuja diala, unarudisha tena mbele. Ndio mpira unachezwa sisi sambusa. Fei toto, aucho, diala anarudi tena. Unaanza tena hapa juu. Dickson Jobu anakuja makambo mbele. Anamalizia tunafunga goli tatu bila. Kwa nini mmejiaminisha sana? Nguvu kubwa ni nini? Tumejiamini kwa sababu wale miaka yote sio hatuwezi. Kama sisi tunamua letu, hatuwezi. Mwaka huu sisi tunamua ubingwa. Mwaka huu sisi tunamua ubingwa hatuwezi. Na miaka yote wale hatuwezi. Wametufunga tulibadilisha katika ligi ya nini tugeuli nne zile. Lakini mwaka huu sisi wale hatuwezi aslani. Yaani mwaka huu wameondoka goli ndogo tatu. Kwa mpira uliokuwa na Simba. Mpira na matokeo matatu. Kushinda, kusuluhu na kufungwa. Mimi mtani sikuwa kama akitokea kunibatisha, akitokea. Akitokea. Sio kama anaweza, akitokea kunibatisha goli moja. Kunifunga mimi. Mimi nitachukulia mpira, ndo mpira. Siwezi nikalalamika, nikasema kocha mbaya, sijui kocha afukuzwe, sijui hivi. Sisi, Manara kasha sema, hakuna kulalamika. Sisi hatulalamiki, hata wana malefamia wakwao. Sisi hatulalamiki chochote. Sisi tunataka goli. Goli la kwanza kikataa, tunafunga mbali. Wito wapo. Wito wangu kwa mashabiki tujae uwanja wa Mkapa. Tusupport timu yetu. Timu supporter yake ni wanachama na wanachama ndio sisi wananchi wa Yanga tai matawi yote duniani au Tanzania na walipo duniani kote, basi tunawakaribisha waje kwa Mkapa katika dabi. Siku hiyo tunaondoka na ushindi. Nikushukuru. Asante sana.